Mtazamaji wa TNG, mapema leo hii kinara wa ODM pamoja na viongozi wengine wa Azimio wameandamana ama wamehudhuria hafla ya kongamano la kila mwaka ambalo ni la 22 katika kaunti ya Kajiado, ambapo wamezungumzia baadhi ya masuala baada ya kusimama eneo la Kitengela na kuweza kuhutubia watu na kusisitiza kwamba lazima bei ya bidhaa ishuke, na wakasema kwamba mazungumzo yakiendelea basi lazima Wakenya wasushiwe gharama ya bidhaa ambayo sasa hivi inakuwakalia mzigo mkubwa zaidi. Ndio baadhi tu ya masuala ambayo najiri, nitakuwa nakufahamisha taarifa zaidi. Endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omache.